Tunalibariki jina la Bwana mara tena kwa kutupatia kibali nzuri kama na hii ya kufundisha neno la Mungu. Na kabla tujakawia, tunakumbusha yale ambao tuliyojifunza siku iliyopita. Kwa tunaongelea watu wawili ambao Mungu aliochagua kwa ajili ya kazi ya ujenzi wa hema la kusanyiko. Na hapo tulikuwa tunaongelea kuhusu Bezaleli na Oholiabu. Tulijifunza kuhusu majina yao na tukagundua ya kwamba Bezaleli alitoka katika kabila la Dan, katika kabila la Yuda, na Oholiabu na alitoka katika kabila la Dan. Mungu alichagua hii makabila mbili kwa ajili ya ujenzi wa hema la kusanyiko. Ila kumbuka, tulisema ya kwamba ni mara ya kwanza Mungu kuchagua kabila la Dani na kabila la Yuda kwa ajili ya ujenzi ya mambo matakatifu. Kwa sababu walioteuliwa na Mungu kufanya kazi zile zikubwa za mambo ama za vitu vitakatifu ilikuwa ni kabila la Lawi. Bali hapo Mungu tunaona amewashirikisha pia Bezaleli na Oholiabu ambao walikuwa wa kabila ya Dani na ambao walikuwa kabila ya Yuda, ambao hawakukuwa wote wawili wa kabila la Lawi ambao lilichaguliwa na Mungu. Na kabla tujenda mbali, ningependa tena tuangalie basi maneno ambayo baba yao Yakobo aliyoyatamka kwa ajili ya hao watu wawili, ili tuelewe kabila la Yuda ni kabila gani na baraka gani ambayo baba yao Yakobo aliwanenea, na pia tuangalie kabila la Dani ni baraka gani ama maneno gani ambayo Yakobo alinena kwa ajili ya Dani, ili tuelewe sasa baadaye siri mkubwa inaokuwa nyuma ya hizo kabila mbili. Na tunaanza na Yuda. Yuda, nilisema ya kwamba Yuda ni jina la Swahili linalotoka katika lugha ya Kiebrania. Wanaita Yada, inakuwa na maana sifa. Hii inamaanisha kwamba Yuda maana yake sifa. Nikongea tena kwamba Yuda alitoka katika familia ya ama alitoka katika kabila la Yuda. Na huyu Yuda baba yake alimnenea maneno mazuri ama alimpatia baraka. Inawezekana kwa sababu alikuwa mzaliwa wa nne. Na baadhi ya baraka ambayo baba yake alimnenea, tumekutana karibuni, acha tuchague karibuni baraka nne ama tatu ambayo baba yake alisema kwa ajili ya Yuda. Baba yake alisema hivi: Yuda, wenzako watakusifu. Yaani kusema kizazi ambao Yuda alizaliwa mundani ama familia Yuda alizaliwa mundani yatamsifu. Na ya pili ilikuwa: Yuda, mkono wako hautatoka shingoni mwa adui zako. Acha tusome hii andiko ili baraka nitakuwa niko ninaisema na we unaelewa inapatikana katika andiko gani. Mara moja tunakanta Biblia zetu mimi na wewe na kusoma katika kitabu ya Mwanzo. Hapo tuko Mwanzo 49 na mstari wa 8 hadi wa 12. Genèse chapitre 49 verset 8 à 12. Genèse 49 verset 8 à 12. Tuangalie baraka ambazo Yakobo alinena kwa ajili ya Yuda. Biblia inasema hivi:
Yuda, ndugu zako watakusifu. Hiyo nilisema ni ya kwanza. Ya pili nilisema, mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako. Hiyo ni ya pili. Na ya tatu, wana wa baba yako watakusujudia. Hiyo ni ya ine. Samani, Yuda ndugu zako watakusifu ya kwanza, mkono wako hautatoka shingoni mwa adui zako ya pili, wana wa baba yako watakushuhudia ya tatu, Yuda wewe ni mwana simba ya ine, mwana simba unaorudi toka mawindoni, mwanangu kama simba unyemelea na kulala chini kama simba jike, nami anayeweza kusubutu kumwamusha. Hiyo ni ya ine ile. Na ya tano, sikia ibaraka ya tano, ingine itaishi yako ili tuende kumengine. Ya tano ilikuwa nini? Fimbo ya ufalme haitaondoka kwa Yuda, wala fimbo ya utawala kati ya miguu yake, hadi aje yeye ambaye miliki ni yake, ambaye utii wa mataifa. Samani, upepo huko unabeba makaratasi. Ambaye utii wa mataifa ni wake. Amen. Tunaweza ishia pale. Hii inakuwa na maana ya kwamba Yuda baba yake alimnenea maneno ya baraka. Baba yake alisema maneno makubwa. Na kumbuka, katika hiki kizazi ama katika kabila ya Yuda ndipo Masia alitokea. Ndipo Yesu Kristo alizaliwa. Alikuwa wa kabila la Yuda. Hii ndio sababu baba yake alimnenea ya kwamba katika ukoo ama katika kabila hii ndipo wafalme watatokea. Na ndio sababu Yesu Kristo ni mfalme wa wafalme na akatokea katika kabila la Yuda. Tuende katika tuone baraka ambazo Mungu tuone baraka ambazo Yakobo alinenea pia kabila la Dani. Kwa sababu hapa kumbuka, tuko tunaongelea makabila mbili ambao Bezaleli alitoka na ambayo Oholiabu alitoka, mafundi makubwa ambao Mungu alichagua kwa ajili ya ujenzi wa hema la kusanyiko. Kwa sababu nilisema hivi, Mungu alichagula mafundi wawili kwa ajili ya ujenzi wa hema la kusanyiko, na hao mafundi wawili walirepresente makabila zao. Waliwakilisha makabila zao au mafundi mawili. Bezaleli aliwakilisha kabila la Yuda na pia Holiabu aliwakilisha naye pia kabila la Dani. Ino sababu tuko tunaongelea tuone siri mkubwa ambayo iko nyuma ya makabila hizi mbili. Nimetoka kutamka baraka ambazo Yakobo alimnenea mwanawake Yuda. Hii ni kabila ya kwanza, kabila la Wayuda, kabila ya kwanza. Hapo tunaenda mkabila la pili. Tunasoma kabila la pili la Dani, tusikie baba yake alimnenea nini. Bali kumbuka, wakati ilipofika wakati wa kumubariki Dani, Yakobo alionekana kama ana maneno makavu kwa ajili ya Dani, ambayo mwa ile maneno makavu hamuna baraka za Mungu. Alimnenea hiki. Tunasoma mara moja katika Mwanzo, tunakimbilia Mwanzo 49 na mstari wa 16 hadi 18. Genèse chapitre 49 verset 16 à 18. Hapo tutaelewa. Biblia inasema hivi, 16 hadi 18. Hizo ni baraka za Dani. Sikia. Dani
atakuwa nyoka kando ya barabara. Hiyo ni ya kwanza, ni maneno ambayo Yakobo iko anamnenea, iko anamnenea mtoto wake Dani. Kwa kukosewa na maneno mazuri, Yakobo aliamua kumnenea maneno mabaya juu ya Dani. Akasema ya kwanza, Dani atakuwa nyoka kando ya barabara. Ya pili, Dani atakuwa nyoka kando ya barabara, nyoka mwenye sumu kando ya njia. Yule aumae visingino vya farasi, ili yule apandaye angukae chali. Inao maana yule anayepanda farasi aanguke machali ama kifudifudi. Mstari wa 18, Yakobo anaanza onesha Mungu, ni kama vile Mungu amwepushe na hiyo sumu ya nyoka. Anasema nini kumstari wa 18? Anasema, "Ee Bwana, na utafuta wokovu wako." Natafuta wokovu wako ili Mungu amwepushe na hiyo sumu ya nyoka. Hiyo ni maneno ambayo Yakobo alimunenea mwana wake Dani. Ni maneno makavu sana. Bali kumbuka, tunaposoma katika kitabu ya Mwanzo, Mwanzo sura yake ya 3 na mstari wa 14 pale, Mwanzo sura ya 3 mstari wa 14, hapo utakutana maneno ambayo Mungu alimunenea nyoka. Kwa sababu kumbuka, Dani, Yakobo iko naambia Dani yeye atakuwa nyoka barabarani, nyoka yenye sumu kando ya njia, nyoka ambaye atakuwa na komoa, atakuwa na uma visingino vya farasi. Kisha anapouma visingino vya farasi, farasi na mpanda farasi wote wanaanguka chini. Kisha kumwisho, Yakobo anaona, anasema kwamba, "Ee Bwana, uniepushe na sumu ya nyoka." Tuone sasa hii shairi ambayo mimi nasema, Mwanzo sura ya 3 na mstari wa 14. Tusikie hapo imesema nini. Mwanzo sura 3 na mstari wa 14. Hivyo Bwana Mungu akamwambia nyoka. Hapa Mungu anaanza mwambia nyoka, anaanza laani nyoka. Anakusema, "Kwa kuwa umefanya hili," sikia laana za nyoka, "umelainiwa kuliko wanyama wote wa kufugwa na waporini. Utatambaa kwa tumbo lako na kula mavumbi siku zote za maisha yako." 15. "Nami nimeweka uadui kati yako na huyo wa mwanamke, na kati ya uzao wako, kati ya uzao wako na wake, yeye atakuponda kichwa, nawe utamuuma kisingino." Yes, pale ndio kwenye tuko. Yakobo ama Mungu amelainia nyoka kwa kusema, uzao wa mwanamke utakuponda kichwa na wewe utauma kisingino. Pia hapo kutulitoka soma Mwanzo 49 na mstari wa 16 na 18, Yakobo anarudilia yale laana ambayo Mungu alilainia nyoka, ndio Yakobo yeye analainia mtoto wake Dani. Anarudilia maneno ya kusema, "Dani naye atauma visingino vya farasi, na mpanda farasi anaanguka chali." Yakobo anarudilia yale. Na ukichunguza mzuri kabila la Dani, utakutana kwamba laana ya Yakobo baba yake iliwafuata hadi maisha yao yote. Waliishi ndani ya laana ambayo baba yao aliwalaani. Pia ukichunguza kabila la Yuda,
utakutana baraka ambayo Yakobo alinena juu ya baraka ilitembea na kizazi yote ya Yuda. Ilitembea na kabila yote ya Yuda. Hii ndio sababu Yesu Kristo akakuja toka ndani ya kabila la Yuda. Na pia kabila ya ndani lilainiwa, na ukichunguza maisha yao yote ilikuwa ya kulainiwa, na hii ndio sababu nabii wa uongo atatokea katika kabila la Dani. Hili kabila la Dani, ukiangalia maisha yao yote ilikuwa ya kulainiwa. Na hii ndio sababu. Hii ndio sababu aliye kufuru Mungu wa kwanza Muisraeli yote mzima, aliye kufuru Mungu ni wa kabila la Dani. Pale ukisoma Lawi Walawi 24 na mstari wa 10 hadi 14, utakutana aliye kufuru Mungu wa kwanza alikuwa ni kabila la Lawi. Makufuri yalitoka ndani ya kinywa yake ni kwa sababu ni asili ya kabila lake. Hivyo ndivyo kabila lake lililainiwa, na wa kwanza wa kukufuru Mungu Muisraeli alikuwa ni kwa wa kabila ya Dani. Na ukiangalia mzuri maisha ya Samsoni, maisha Samsoni alikufa kifo cha ujinga sana kwa ajili ya mwanamke, na huyu Samsoni naye alikuwa wa kabila la Dani. Pale tuko Waamuzi sura ya 13 na mstari wa 2 inaonyesha kwamba walikuwa wa kabila la Dani. Pia ukiruka unaona unaenda Waamuzi 16 na mstari wake wa 25 hadi 30, utakutana kama huyu alikuwa wa kabila ya Dani na alikufa kifo cha ujinga. Nikisema Waamuzi, mimi nasema Juge 13d, pia unaruka Juge 17 verse 25 Atlanti, inaonesha hiyo maisha ya Samsoni. Alikuwa naye wa kabila la Dani, ndio sababu alikufa kifo cha kijinga. Ni kabila ambayo ililainiwa na baba yao Yakobo, na hiyo laana ikafuatana na maisha yao yote. Pia kabila lililoleta sanamu ya miungu na kuishimamisha ndani ya kabila lao hadharani ilikuwa ni kabila la Dani. Kabila la Dani. Hiyo kabila ya Dani ndio ileta sanamu ya kwanza Muisraeli na kuishimamisha katika kabila lao, ilikuwa ni kabila la Dani. Yeroboamu wakati amekorogana, ameachana na Mungu, alileta sanamu na akazishimamisha katika mji wa Dani na wa Beteli, kwa sababu huu ni mji ambao ulikuwa mji wa masanamu, na hii mji ilikuwa ni kabila la Dani, ilikuwa ni mji wa masanamu. Ni kwa sababu kabila lililainiwa na baba yao Yakobo. Hiyo sababu ikakuwa laana juu ya laana. Ni laana ambayo Yakobo alilainia Dani. Hiyo sababu ndani ya Dani hakutoka vitu ya samani sana, bali wa Dani walikuwa considere, walionekana kama vile ni watu wenye wanaabudu sanamu, kwa sababu maisha yao ilikuwa ya kupenda kuabudu sanamu. Asili yao ilikuwa ya machafuko, kufuatana na laana ambao baba yao aliwalaani. Yaani kusema, wanaposema Wadani walikuwa wanaona waabudu sanamu, walikuwa wanaona ni watu ambao wenye akili haiko timamu, watu ambao wako mbali sana na mapenzi ya Mungu, watu ambao wanapinga kazi za Mungu. Au Wadani walikuwa wa kwanza kabisa. Na tunapochunguza pia upande wa pili wa kabila la Yuda. Tunapochunguza upande wa pili wa kabila la Yuda, tunakutana ya kwamba baada ya Joshua
kuongoza taifa la Israeli, hakuacha yule ambaye atakayeongoza baada ya kifo yake, bali Wafilisti waliwapiga Waisraeli wakati Joshua alipofariki, lakini kabila lililojitolea na kusaidia Israeli yote na kuwatosha katika kinywa na katika meno ya Wafilisti ilikuwa ni kabila la Yuda. Waamuzi 1:1-10 pia unaruka 17 hadi 19 utakutana ya kwamba kabila la Yuda lilisaidia Israeli yote mzima na likagomboa Israeli, kwa sababu alo lilishimama na kupigana vita wakashinda. Pia wakati wa Benjamini, wanainuka juu ya Israeli, Mungu alichagula kabila la Yuda kwa ajili ya kugomboa Israeli yote mzima kutoka mikono ya Benjamini na Gibea. Kabila ya Yuda ikawasaidia, ikagombana na ikabeba ushindi. Na pia wakati wenye Rehoboamu mtoto wa Sulemani anajibu Israeli yote mzima kwa ajili ya upumbavu wake, Israeli yote mzima iligawanyika na ikakimbia mbali sana na Rehoboamu, lakini kabila la Yuda peke yake lilibakia na uaminifu kwa ajili ya Daudi aliyekuwa kiongozi wao. Kabila la Yuda likaungana na Rehoboamu. Hii inaonyesha ya kwamba kabila la Yuda lilikuwa ni kabila ambao lilibarikiwa na lilifanya vitu vya maana sana ndani ya Israeli, bali kabila la Dani lilikuwa kabila lenye lililainiwa na ilifanya vitu venye havieleweki na walikuwa waabudu sanamu ya zaidi sana. Bali kitu cha kushangaza hapa ni nini? Mungu anaunganisha kabila la waabudu sanamu na kabila lililobarikiwa kwa ajili ya ujenzi wa hema la kusanyiko. Na hii ndio sababu kabla Musa na Aruni hawajaona na kukanyanga patakatifu pa patakatifu, ili kabila mbili lilikanyanga patakatifu pa patakatifu kwa sababu ni wao ndio waliotengeneza sehemu ile. Kabila la lenye limelainiwa na kabila lenye limebarikiwa walikanyanga patakatifu kabla ya Aruni na Musa wakanyange hapo. Kabla ya Aruni kuhani mkuu hajaona sanduku la agano ama kugusa sanduku la agano, au hiyo makabila mbili iliyagusa sanduku ya agano ni kwa sababu ni wao ndio walioitengeneza. Kabla Haruni kuhani mkuu hajaona mavazi matakatifu, hiyo kabila mbili ya Wadani na Wayuda waliona mavazi matakatifu kwa sababu ni wao ndio walioitengeneza. Kabla makuhani hawajajipaka mafuta matakatifu, kabila mbili ya Dani na ya Yuda waligusa mafuta matakatifu ni kwa sababu ni wao ndio walioyatengeneza. Inakuwa na maana ya kwamba wale ambao walichaguliwa na Mungu kwa ajili ya kazi za patakatifu, kwa ajili ya vyombo vitakatifu, kwa ajili ya kazi za Mungu, hawakufanya kazi ya Mungu mbele ya wale ambao hawakuchaguliwa na Mungu, bali wale ambao hawakuchaguliwa na Mungu kwa ajili ya kazi ya patakatifu, kwa ajili ya vyombo vitakatifu, kwa ajili ya sehemu zitakatifu, hao waliingia mbele ya wale ambao walichaguliwa na Mungu. Hii kabila ya Dani na ya Yuda waliingia patakatifu kabla ya wale ambao walichaguliwa kuingia patakatifu, hao walifika mbele. Na hii ndio sababu
kabila la Dani ni picha ya mataifa, kwa sababu kumbuka ni mataifa ndio hawakukua wanajua Mungu, ni wasaimu ni mataifa ndio walikuwa waabudu sanamu, na ni mataifa ndio hawakukua wanajua mapenzi ya Mungu ni nini ama Mungu ni nani. Lakini kabila ambalo lililobarikiwa na Mungu lilikuwa najua Mungu ni nani na likatembea sawasawa na gisi Mungu aliwaambia watembee, hili lilikuwa kabila la Yuda. Inayokuwa na maana ya kwamba kabila la Dani ambao ni kabila la waabudu sanamu ni picha ya mataifa, na pia kabila ambao lililobarikiwa na Mungu, kabila la Yuda, ni picha ya Israeli ambao walimuamini Bwana. Au wote wawili, kabila zote mbili, Mungu akaziunganisha pamoja na Mungu akaifanya kanisa lake. Ni kusema nini? Kanisa ni muungano wa mataifa na Waisraeli waliomuamini Mungu. Hii ndio kanisa, tukaungana pamoja. Tulipoungana pamoja, tulipoungana pamoja, tukaenda mahali patakatifu patakatifu, pale ambapo waliochaguliwa ambao ni Malawi, Waisraeli yote mzima, nchi ya Waisraeli ambao walichaguliwa na Mungu, hawakufika mahali patakatifu patakatifu kwa sababu sisi tulitangulia. Inakuwa na maana ya kwamba ni sisi kanisa, mataifa pamoja na Israeli walioamini Bwana, tutatangulia patakatifu patakatifu mbele ya wale ambao waliochaguliwa na Mungu. Na hii ndio sababu ukisoma Waebrania 11 mstari wa 39 hadi 40, Hebrews chapitre 11 verset 39 a 40, Biblia ikonongea hivi, unisikilize: hawa wote walishuhudiwa vyema. Ikonongelea wale ambao walichaguliwa, ambao walichaguliwa na Mungu kwa ajili ya patakatifu patakatifu na kazi zote zitakatifu. Hawa wote walishuhudiwa vyema kwa sababu ya imani yao, lakini hakuna hata mmoja wao aliyepokea yale yaliyoahidiwa. Kwa sababu gani? Kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea, Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea kitu kilicho bora zaidi, ili wao wasikamilike pasipo sisi. Oh yes. Ina maana ya kwamba Mungu alikuwa amewachagua kwa ajili ya kuitwa kanisa, kwa ajili ya arusi ya kanisa na Kristo walichaguliwa, lakini Bwana akawastope, akamwambia stope. Nyinyi hamutaingia kwanza patakatifu patakatifu kabla kwanza kanisa haijaingia. Kwa sababu gani hamutaingia patakatifu? Ni kwa sababu musije mukakamilike pasipo wao. Kumbe nalomba sisi kanisa tukamilike kwanza, na baadaye Israeli itakuja kamilika. Hii ndio sababu mbinguni, ama arusi ya mbinguni, ni kwa ajili ya kanisa na Kristo. Wakati parapande takapolia, Israeli haitaenda isipokuwa wale ambao waliamini Bwana. Israeli yote mzima ilichaguliwa na Bwana, lakini mtatoka miongoni wachache ambao waliungana na kanisa, ndio wataenda mbinguni kumulaki Bwana mawinguni. Watakula meza Bwana. Kanisa itakula meza moja pamoja na Bwana. Ni kanisa tutapartage na Mungu. Tutakuwa tuko tunaongea maneno matamu na Mungu. Mungu atakuwa anatuambia, poleni kwa sababu mmefanya kazi njema. Tuko tunakula mezani pa Mungu, na huku Israeli iko inajiandaa vita. Israeli na mnyama wako wanapigana vita ya Armageddon. Lakini sisi vita haiko tena yetu, bali tutakuwa tumeikala meza moja na Bwana, tuko tunaongea stories. Yesu iko anatuambia maistware, iko anatumambia iko anatupatia pole, iko anatukusa kwenye bega, Yesu anatukumbatia, tuko kwenye meza. Tutakapokuwa kwenye meza ni kwa sababu
wale ambao walioalikwa au ama wale ambao waliochaguliwa na Bwana haiku wao ndio watakao tutangulia hapana kuingia patakatifu patakatifu ambao ni picha ya mbinguni bali hawatatangulia bali wale ambao walikuwa waabudu sanamu na wale ambao walibarikiwa waabudu sanamu wataungana na Waisraeli na wanakuwa kanisa na hapo tunaenda mbinguni tunamulaki Bwana hapo mawinguni. Hii ndio sababu kanisa ni jambo likubwa sana ambao ungikamatia kwa rejareja. Kanisa ni jambo lizuri sana. Kanisa iko na utukufu mzuri sana. Pia kanisa ina sifa zake. Yesu Kristo akakufia kanisa. Ukisoma Waefeso, Waefeso sura yake ya 6 na mstari wa 25. Ephesians chapter 5 na verse 25 inasema waume wapendeni wake zenu. Hatuko juu ya waume, lakini Biblia inaendelea pale inasema kwamba kama vile Kristo anavyolipenda kanisa. Inakuwa na maana Kristo hapendi vitu viwili isipokuwa kanisa ambaye ni bibi harusi. Na pia ukisoma Wakorintho wa 2:11 na mstari wa 2, Biblia inatuita kwamba tuko mabikira safi. Tuko mabikira safi. Yesu alijikaza atusafishe akatutoa uchafu wote tukakuwa safi. Tunapokuwa safi tunaitwa kanisa la Mungu. Tunaitwa kanisa la Kristo. Tunaitwa bibi harusi. Hii ndio sababu sherehe mkubwa inayoandaliwa mbinguni haiko kwa ajili ya Waisraeli hapana, bali sherehe mkubwa inayoandaliwa mbinguni ni kwa ajili ya mimi na wewe ambaye tumeitwa kanisa. Ndio sababu sherehe ya mbinguni ni kwa ajili yetu. Bali kumbuka waliokuwa na walioalikwa kwa ajili ya hiyo sherehe ilikuwa ni Waisraeli. Lakini sasa watakaofanya sherehe mkubwa itakuwa ni kanisa na Kristo ndio watakaofanya sherehe. Bali waalikwa, waalikwa. Biblia inashuhudia kwa ndani ya kitabu ya Ufunuo. Biblia inashuhudia katika kitabu ya Ufunuo ya kwamba waalikwa ndio watakuwa sasa Waisraeli. Bali sisi hatutakuwa waalikwa, lakini sisi tutakuwa kanisa ya Bwana wenye sherehe. Wale ndio watakuwa waalikwa wetu sasa. Sisi wenye sherehe na wale wako wanatumwangia maua. Wanatumwangia maua, wanatumwangia maua. Hii ndio sababu shikilia sana lile ulicho nacho asije mtu akapokonya yale ambayo uko nacho. Kukua kanisa haiko jambo ya reja reja ya ovyo ovyo hapana, bali unapoitwa kanisa elewa ya kwamba uko mtu wa thamani sana. Unapoitwa kanisa nina maana ya kwamba wewe uko mtu wa valere. Unapoitwa kanisa uko kitu ya thamani mbele ya Mungu. Kanisa ndiye Kristo anakuwa anakaa ndani mwake. Mungu na Roho Mtakatifu wote wanafaa makao yao ndani ya kanisa. Asiyekuwa kanisa Mungu haiko ndani yake, Roho haiko ndani yake na Kristo haiko ndani mwake. Kama sasa kama tunaweza tunaweza samini mbinguni ambapo kuna mabiti ya magold, ya dhahabu na fedha wanatembelea kwenye fedha, bali Mungu anasema hii hekalu ndio ninaona kama vile mbingu. Mimi Bwana ninakuja ninayakaa ndani yao. Nikusema na wewe unalinganishwa kama vile na dhahabu, na tena si kama vile dhahabu sababu wewe uko zaidi ya dhahabu, kwa sababu Kristo aliacha dhahabu mbinguni, Mungu aliacha kiti ya dhahabu mbinguni, Roho Mtakatifu aliacha manyumba ya dhahabu mbinguni na sifa zote za mbinguni, bali akakuja ikaa ndani ya kanisa. Inayokuwa na maana kanisa uko jambo muhimu sana ndani ya dunia. Na mtu asikudharau. Mungu akubariki kwa siku ya leo. Pia mafundisho hii, jikaze kupartaje na wengine. Na pia ujikaze kuongea kuhusu mafundisho hii na kuexplain batu kwa kuhusu mafundisho hii. Na ukafanya hivi, Mungu atakuwa amekubariki zaidi sana. Basi
Usisahau unapoangalia, usisahau kusubscribe. Mungu akubariki. Amen.